the members of the Jubilee Coalition have made some changes in the leadership of the caucus. What I want to say is that in March 2013, the same caucus elected a leader of majority in accordance with the law and the standing orders of the County Assembly of Embu. The same County Assembly standing orders gives procedure for the removal of the leader of majority and the subsequent re-election of another member to take the position of the leader of majority. Therefore, these honorable members who are here, 25 of them, have decided and made a resolution to remove from office the leader of majority, formerly Honorable Andrew Musakwa. Mainly, we are citing poor leadership by the leader of majority in as far as the majority coalition is concerned in Embu County. We have realized that poor leadership has divided Embu County for a long time. And we've decided it's the high time we have a leader majority that unite all MCAs of Embu County, regardless of where one comes from, regardless of whether you are nominated or elected. And we felt that Silas Nyaki Muria will be able to do that, to bring us together. The time has come for all of us. We have seen before intimidation, where memberless is an issue. He is whipped out of the committee. You are frustrated. You know where to turn to. You are told you come from Runyanges, you come from Mbeere, you come from so and so. You support this person, you don't support it. We are saying that one, we should now bury it. The time to be united is now. Hawa waheshimiwa wote mnaoona hapa, waliketi chini, wakanichagua kama kiongozi ama kama mwenyekiti wa hii caucus wakati ilikuwa inaendelea. Na wasa niseme kama mama wa Embu County, wakati na siku imefika. Haturudi nyuma kusonga tunasonga mbele. Cyrus Nyaki Muria is our new majority leader. Na hata tunataka tuambie bwana gavana, pia yeye amekuwa akitishwa na watu. Wanashinda kwake kila siku. Tunataka tumwambie hivi sasa, bunge la Embu County liko united. Wambunge 25 tuko pamoja. Na yeyote ambaye atacheza na hii namba, nyumbani atakwenda. This is not the end. Actually, when we come back in February, when the house resumes, we are going to punch even the county executive committee members who are sleeping on their job. Yes. The chief officers who are sleeping on their job. Collect. And anybody else, because time is running out and we must deliver to our people. Ndichukuliwa mahali nilikuwa, wakaniambia members 25 in number wameketi, na wakanonelea kwanza ya kwamba Cyrus Nyaki Muria ambayo ni mimi member wa Mbeti South nichukue kiti ya leader of majority. Yo. Niko na shukurani kubwa sana kwa members, kwa sababu tunasemanga mwanzo mbaya lakini mwisho iwe mwisho mzuri. Hii ni County Assembly of Embu. Na kuna mahali tumeshikana either na senator ama na MP yote. Ile kitu iko ni respect wapea kama viongozi wetu wa national government. Lakini ile maneno tunaongea hapa kama ni kuimpeach the CC members, hiyo ni jukumu kulingana na ile oversight mandate tumepewa katika kisheria, watu wasiingilie kamwe. Kwa hivyo tungewaomba wakae kando, waangalie vile mimi nitasukuma hii mwaka moja na nusu, na wataona tofauti.